Mbunge wa Webuye Mashariki Martin Wanyoni amekosoa upinzani ukiongozwa na mbunge Mbakasi Mashariki Babu Wino kufuatia mipango yake wa kutaka kumbanda ofisini waziri wa afya Susan Nakhumicha. Wanyoni anadai kwamba changamoto zinazoikumba sekta afya zinahusu ukosefu wa fedha na kwamba bunge la kitaifa ndilo linalopaswa kulaumiwa. Akizungumza wakati walipokutana na wakulima wakuu wa shule ya upili na walimu wakuu wa shule ya upili ya eneo bunge lake. Wale ambao wanasema Susan resign kwa shida ambayo iko beyond yeye, mbona saa hii tuko na mbolea ambayo ni fake, mbolea ambayo iko na mawe? Sijaona wale ambao wanasema Susan resign wakisema huyu waziri Linturi pia resign, waziri wa agikacha pia aende nyumbani, ama waziri ule wa treasury ambaye hajapatia Susan pesa aende nyumbani, ama hata pia bunge ambayo pia inafaa i-budget pesa ipatie Susan iende nyumbani. And that's why tunataka kusema wale ambao wanasema Susan resign, they are unfair, they are call is unhealthy, is uncalled for, na sisi ni muhimu tukuje pamoja kama wa Kenya, kama viongozi, na to solve mambo ya madaktari. And we want to call all the stakeholders, right from Treasury to Ministry of Labor to Ministry of Health. Kwingineko, serikali ya kaunti ya Samburu imeanza kusambaza mbegu kwa wakazi kwa ajili ya upanzi.